imemalizika kwa Simba Sports Club kufuzu finali na kumaliza kwa bingwa wa ngoma ya jamii baada ya kuikosa kwa miaka miwili mfululizo, ambapo wamechukua mbele ya Yanga ambao wao walikuwa kiazibu Simba, na leo wamejaribu kulipa kisasi na imewezekana. Niko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kivule Kati, Amosi Angaya. Mechi imemalizika na imeonekana ni kwa ngumu sana. Tuzungumzie kwanza dakika 90. Tuzungumziaje? Kwanza niseme tu dabi yote kwa timu zote mbili zimejiandaa vizuri, na tumeona dabi nzuri yenye ufundi nguvu, lakini kubwa zaidi unaona kabisa kila mchezaji yuko kwenye timu kuitumikia. Lakini kwa Simba tumeona usajili ni mzuri na kocha amekuwa mzuri, na naamini kwa kuchukua ngao ya hisani na stahili. Lakini chukua nafasi hii kumpongeza golikipa wetu, kijana mdogo, mapungufu aliyoyafanya akiwa kule kwenye klabu bingwa kocha ameweza kurekebisha, na nimpongeze kocha wa makipa kwa mara nyingine tumeweza kuchukua ngao ya hisani. Na naamini ni salamu sasa kwa Yanga kwamba safari hii wajiandae kwenda kuonekana kwamba Clatous Chota Chama ametolewa, na mashabiki wengi hawakuridhishwa. Umezungumziaje hesabu ya Chama? Kwanza niseme ndio maana nimepongeza usajili. Sasa hivi kwenye timu ya Simba kila mchezaji ana namba. Sasa hizi hatuna kwamba lazima awe Chama, kila mchezaji ana namba na kila mchezaji anayeingia na vitu. Na utaona baada ya kutoka Chama mchezo umebadilika, na hata mashambulizi yalipungua kwa sehemu kubwa. Unaona kabisa kwamba kuna mabadiliko. Kwa hiyo hii inaleta chachu kwa Simba kwamba mashindano makubwa tunayoyaendea, hata akiumia mchezaji mmoja bado tuna wachezaji wa kuweza kukava nafasi. Mzamiru ya Said Serenda leo amekiwasha. Unazungumzaje performance yake tangu msimu uliopita na msimu huu? Huyu naweza nikasema ni kama dhahabu, kadri anapoingia kwenye moto ndio anavyokuwa mzuri. Na utaona kuna vitu ameongeza kati ya mwaka jana na mwaka huu na msimu huu. Unaona kabisa sio yule kama alivyobadilisha jina, na kweli unamwona ana vitu vya ziada. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza sana benchi la ufundi, lakini niwapongeze sana kocha kwa kuwabadilisha wachezaji. Utaona leo anapocheza Mzamiru na anapocheza Boko na anapocheza Kibo, tunaona kuna kitu ameongeza kutoka kwenye vile alivyokuwa na sasa. Kwa hiyo tunawatetika serikali ya mtaa Amosi Angaya, na ameelezea tathmini yake ya mechi siku ya leo. Amosi, hebu waambie chochote wana Simba kuelekea kwenye msimu wa ligi kuu. Mimi niseme wana Simba, pamoja na ushabiki wetu na kutamani matokeo, hebu tuliache benchi la ufundi lifanye kazi yake inavyostahili, kwa sababu wakati mwingine mashabiki wanapeleka pressure kwenye benchi la ufundi na hatimaye na sisi tunachangia kwenye kufeli. Kwa hiyo tuache tupewe matokeo na wale makocha na benchi la ufundi nao wafanye kazi yao, ili sisi mabao mashabiki tubaki kuwa mtu wachezaji wa 12 uwanjani. Asante sana. Unazungumziaje Nepo TV? Kwanza nipongeze kwa vijana mnavyojituma, na naamini mlipoanza hivi tutafika mbali. Leo tumeongelea mpira, na naamini tutakuja kuongelea maendeleo ya maeneo yetu na hatua tunaokwenda nayo. Tutakuja tuongelee pia CCM inayofanya kazi. Kwa hiyo naamini nyie mtakuwa wadau wetu wakubwa sana. Asante mashabiki wa Simba.